Yes, mpenzi mtazamaji, ikiwa ni tarehe 12 Agosti 23, siku ni ya Jumamosi. Karibu ndani ya Konde TV kwa makala yetu ya siku ya leo. Leo hii tumekupakulia makala kuhusu kifo cha kusikitisha cha afisa wa polisi ambaye anafahamika kama David Mayaka. Haleluya. Omonene kwa banene. Oye kwe ba konesiko. Oye nyasa. Iba konesiko. Ya. Naam, wakazi wa eneo la Mihango jijini Nairobi bado wanapata taabu kukubaliana na kisa ambapo afisa wa polisi kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI huko Makadara aliuawa kwa kupigwa risasi na majambazi watatu waliokuwa juu ya pikipiki usiku wa Jumanne saa 4:30. David Mayaka, ambaye ni askari polisi, alikuwa akirudi nyumbani kwa gari lake pamoja na Helen Kimtu, ambaye ni mkewe, usiku ambao alipoteza maisha mwendo wa saa 4:30 usiku siku ya Jumanne. Gari lake lilikuwa limepungua pumzi ghafla kutokana na kutopolewa kwa gurudumu. Baadaye David alishuka ili kubadilisha gurudumu kabla ya wanaume watatu waliokuwa kwenye pikipiki kumkaribia wakiwa wamejifanya wasamaria wema. Muda mfupi baadaye kulitokea ugomvi kati ya hao watatu na mwenda zake Mayaka. Mayaka alijaribu kuchomoa bunduki yake iliyokuwa na leseni kutoka kwenye gari lake, lakini mmoja wa majambazi hao akamumiminia risasi ya tumbo na kumuua papo hapo, huku wakimwacha mkewe na majeraha ya risasi ya mguu alipokuwa akijaribu kukimbia kutoka eneo la mkasa. Anayethibitisha kisa hicho ni afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Adamson Bungei, ambaye alisema watu hao waliruka pikipiki yao na kukimbia kwa kasi baada ya kutekeleza mauaji hayo. Polisi wanaamini kuwa hao watu hao watatu walikuwa majambazi na walikuwa wakijaribu kumwibia askari David Mayaka. Omonene kwa banene. Wewe wa konesiko. Haya. Inashukiwa kuwa huenda askari Mayaka alikataa kumsababishia kifo kutokana na kupigana na kupishana na majambazi hao. Hata hivyo, polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo ili kubaini chanzo halisi cha mauaji hayo. Tukio zima lilinaswa kwenye kamera ya CCTV iliyokuwa karibu. Kwa sasa polisi wanaendelea kutumia picha zilizonaswa na kamera ya CCTV na wanatumia picha hizo ili kufanya uchunguzi wao kubaini chanzo cha kifo cha afisa huyo. Wengineko, mwili wa Mayaka ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali moja hapa jijini Nairobi, huku mkewe akikimbizwa hospitalini ambapo risasi ilitolewa mwilini mwake.
Kwa kweli ni kifo cha ajabu, kifo ambacho kimewaacha Wakenya wengi vinywa wazi, wasikuwe na ajibu iwapo hawa wauaji walikuwa wamelipwa ama ni majambazi ama walikuwa watu wani. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya Kona TV uweze kupata habari hizi na zinginezo punde tu zinapochapishwa kwa ukurasa wetu wa YouTube. Kuwa na wakati mwema, inshallah.